Hello and what's up, guys? Welcome back to Annita Dave channel. He's a girl and tired. And guys, go kitchen. Guys, what? Niko kwa tu ule best yangu. And nikasema leo ni wapikie kapilau. Kwa aliniambia yeye ajoin kupika pilau. Sijui tena pika pilau yake aje. So nikamwambia tutapika kapilau kadogo tu kwa jioni, cause sisi tu wawili jameni. So nataka kutayarisha nyama. Already iko imechemuka, guys, unaonyesha. Sema hi back camera. Hi. mwenye anasema nimeshikiwa kamera na mwanaume asikia kiwaru, sindio? So nataka nikatakate hizi nini zangu, mavitunguu. So nataka tutotoe hizi vitunguu. Nataka kufanya everything with you guys, alafu tupige story. Mnataka aje? Madam. Mimi naendelea poa. So mimi venye tu niliwaambia mtano on with my videos. Kila siku nitawapostia video. And that's why niko hapa. That's why niko hapa. Niko hapa. Niko hapa. Si mnajua pilau lazima ikuwe na vitunguu mob. So tumalize. Juni watu wawili tutapika na vitunguu nne. Ikiwa ni watu mmoja ni wawili, tungepika na vitunguu ngapi? Si mnajua vile napika, tungepika na vitunguu sita. Pilau inatanga vitunguu moba, sindio? So tuendelee, sindio? Ama tupatane nini nikimaliza kufanya nini sasa, mungu wangu? Patana nikimaliza kutayarisha, sindio? Kwanza apples. Si mnajua, hey guys, nyinyi sio wageni hapa kwa nini, kwa channel yangu. Na pia pale kwa pale nilikuwa na post video, zile video za lifestyle pale kwa this family, sindio? So wenye wameishi kunifuata hapo wanajua mpenye napikanga pilau yangu. Sijui kama hapa kuna mwenye anakuanga kwa hiyo channel na amesahau ama nataka kujua. So mimi pilau yangu napikanga na vitu ngapi? Leo kenye sina kitu, sina leo ni soya sauce. So cause mwenye niko na yeye rafiki yangu hakunywa, yani hatumiangi hiyo nini, hiyo soya sauce, sindio? Jesus. So nimetumia tu nyama, kitunguu saumu na pilau masala yangu iko hapa juu na sasa mafuta. So hebu nimalize kutayarisha and then tupatane tukianza kupika. So stay tuned, tugoje tumaliza kutayarisha. Tunataka kupika vitu zetu. Nimesha boda boda nini, kitunguu saumu iko hapa. So mseme Annita hataki kutuonyesha. Whatever. But mimi nataka kuonyesha. Na kuna wengi wenu wataniuliza, Annita, kwani nataka kitunguu aje? Kwani lazima kitunguu ishepiwe? And guys, I'm so happy to go almost 100k subscribers. So, nafurahi sana. And sijui nani atani gift, by the way, nikifikisha 100k. I think my friend will gift me. Any gift? Yeah, for sure. Are you sure? Yeah. So, tutakoja tu. Very soon. I think before the Sunday, tutakoja tu efikisha. Kuna? Aya, sijamweza kukata kaza. So, wadau. Muni support, nifiki hapo.
100k devote songe to kisonganga sindio By the way na furahia sana by the way venye message content muna support mimi najua naingia na post kitu guys nikirudi napata guys napata napata yani hiyo video ime perform po and I'm so happy by the way guys so to pick up you now I'm cooking for my friend kazi ikuwe chakuta yangu akukuja kwangu kazi yake nikushida kinyambia Anita nataka juice mimi sitaki chakula usijisumbue lakini nitakuwa kwa liba nicho leo nikamwambia mimi ni nani namkusikia na tumekaa na yeye almost 2 weeks to one weekend imagine nadai niambia nimpikile nikamwambia mimi namkusikia tuko tufanya nini hadi video pamoja sio so ngoja nini hebu funga hapo je hiyo sawa I think we're going to be able to get a little bit of a in the next step. So, we're done. So, yeah, we're going to golden brown. Here, you can see. Because it's going to be vizuri. Kifanya nini? Kweke nini? Kitu saumu, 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 tumu, saumu. So, we're done. Mimi kitu mwenye siyezi sahau kuambia. Ni support nifike 100k and next road and up to 200k. Ndio? Yeah. Tuende tukinanga. Alafu tufike million. Sintafurahia. Na please naomba msikose kuni support kwa hii channel. Msitake mtoto wangu akose kitu ya kukula, sindio? Nilipe hao kwa views. Mungu tu atawabariki. By the way nafurahia sana for them mshida. Nina shida yangu kinipigia simu, kuniuliza Anita. Kwaje? I'm so happy. So guys tunaweka kitunguu saumu yetu. Tukiweka. Ndio tunakoroga. Na mwapo guys isikuwe mingi. Juu ya nini? Ukika moto mingi itaanza kuungua. So kazi kisongana. I think guys mnaona venye iko. Inaenda ikitana, sio? Wadawadawu. Tunagoja hii saumu hivyo hivyo. Harafu mniambie. Binyo mnataka. Tufanya hapa kwa hii chane. Kwa watu wengi wamenipigia simu wakiniambia Anita tutarudi kwa kazi ile ingine rimi. Na wengi wananipigia simu wakiniambia sijui Anita you need to you help me. Anita sijui nitrake. But sayi mimi siyazifanya hiyo kazi. Kwa simu niko nayo sikatai. But nahitaji mic, nahitaji camera, nahitaji those right. Na sina uwezo sahi. So, kenye nitawapostia guys, that's when I want you to support kwa hii channel na kenye nawapostia. And then, tukiendelea, naweza fungua channel ingine, maybe ya kufanyanga hizo content, sindio? Za kusaidia watu. Ama, kuchange. Sasa tunaweza hata ingianga kwa street, tunaweza kusaidia watu wenye wanakuwa kwa street, sindio? Hiyo ni good idea by the way. Unaacha pia umefanyia mtu ranch. And then unaambia Mungu wako, nibariki sasa. Nibariki sasa. So, and then sasa tuweke nyama yetu.
Ukieka nyama, niwaambia hii chakula ni ya watu wawili. Labda tuweke mingi ya kesho lunch. Tutaendelea kugota sana. Ni pilau yetu. Usiipime pilau sana. Ukipima hiyo taste ya pilau haitawahi sikika kwa hii Kenya. Tugoje pilau yetu ive. Fanya nini? Tuweke maji. I hope my friend unafuata kina hape. Yes. Kesho utanipikia. Kesho utanipikia. Na nitamleta by the way kwa kamera awasalimi. Mbibi kuna mwenye anamjua, mbibi kuna mwenye hamjui. But amekuwa rafiki yangu for a long, long, long time. So, nakaniambia Anita nini unafanya home. So, anahitaji kukula. Kuja nikuonyesha kazi. So, tumeishi na yeye kutoka hiyo siku. Tulikuwa tukifanya job na yeye. But, hey, nashukuru kusema asante. My friend, umenisaidia kweli. Thank you. So, watu wangu, nataka kuweka maji. Nikiweka maji, sasa tuoshe mchele yetu. Fanya nini? Sinaona. Najua wengi wenyu wanamjuliza kama nilikuwa nimeweka chumvi. Nikibodaboda kitunguu saumu nilikuwa nimeweka chumvi. So sigeongeza ingine na sijaweka maji nijue kama imetosha. Sio? So baadaye tugoje maji chemke. Patana tukieka mchere. Hivyo sasa, tusabu. Na tukure. Stay tuned guys, I love you. Mepose. Hiyo maji siko sawa. You can see here. Maji yesu mchemuka. So, nataka kuweka mchere yetu. Sijari tunashia la Jack. Mbora kiyoshe ki. Sinja. Sinja. Tunashia hapo. So, watu wangu. Sasa kini kutafanya. Kachubi kanasikikana kwa mbali kidogo. Kutafanya hivi tuongeze kachubi. Hivo. And then sasa tugoje mchele wetu. Ive, and then tusapa pamoja na nini watu wangu. Sindio? Tugoni sasa hivi. Nikuwekwa inaiva kidogo tumekauka. Nataka likauke kidogo, maji. So, nikuwekwa kuwasha-osha tu vyombo hapa. Kati lecherewa kuonyesha kenye nafanya. Na yapitia kumalizina kini. Mesahau kuonyesha. Kwa nimeamua kumtreat. Hata wai nisahau. Kama venye mimi sita wai nisahau. Venye amenisaidia sika. A good friend. So guys, I'm done. Nika kupanguza sasa. Hata nimesha azuma nini? Gas. So nataka kukambuza ni malize mambo na kitchen. Nisa lafiki yangu. And then akune mkiona natukebe. Ita stumi. And then so tukai chini. Tegeneza kachumbari. Tegeneza kachumbari.
Gut, dass du das haben wir so. In Nairobi, guys, none of any people. So, then it's us, Akuta. I'm going to go to the cake.
Look at this. Look at this. Ndao kwa mwakia. Hingi mwakia. Nalende kwa mwakia. Sindia mami? Yes. Nataka uwebe. Mwakia. Uwebe mafans. Shika. Nikumurike pia wewe. Uwebe mafans. Shika vizuri chakura. Uwebe mafans. Chakura iko aje. Moto. Don't worry. Sasa tumebakisha kutengeneza kachumbari. Tell us. Iko yummy. Thank you. So nimejaribu. Na nigeka kila kitu yenye naekanga. Zaidi. So guys, thank you very much udi ya rafiki yangu. So mtakuwa mkimuona kwa channel yangu. Hebu wabia watu wa subscribe. Subscribe mm-hmm. Mimi niko na yeye. Mtakuwa nikimshikia kamera time inataka kushoot. Useme. Sinua? Sasa alinikaribisha kwa wake guys. Mmemuona ni msichana mzuri. Hey. So guys, so I'm going to get another chocolate and have a cocoa kettle. There's a cocula. I'm not having a big taste. It's given an ego. So, thank you very much, guys. I'm so happy for the human support. I'm so happy. So, please, I'm going to get another cocoa and I'm going to get a mini one. Do you do it? Can I ask? So stay tuned to the next video. I love you all. Comment down here. I'm a challenge. I'm here for you guys. And to my friends, support. Thank you very much. God bless you. Bye.